Mimi ni shabiki wa Liverpool. Bingwa mtarajiwa. Nilisikia siku moja wakiongea kwenye show zao za mkiki ya sporti katika Radio 27, ndio kisha nikajua jamaa anatoka Liverpool. Lakini mashabiki wa Liverpool waoga waoga. Kivipi? Majitokeza tu wakati timu ina shine ama anadanganya Arocho. Ni kweli. Kitu ambacho najua na mashabiki wa Liverpool, aidha ana umri mkubwa na nashangaa Lucky Ariano alianzaje kuingia kwenye Liverpool. Unajua ndio inaweza kuwa na umri mkubwa, lakini ukiwa ndani ya Yesu unakaa mdogo. Lucky Ariano ako hapa kabisa, anafanya katika stesheni ambayo tunaita Sister Station Radio 47. Na pia Arocho ako pale Radio 47. Hapa ni Mchakamchaka. Mambo leo tunataka kuchakacha. Tuko na kandanda, tuko na mambo ya soya, tuko na riadha, tuko na mambo kuhusiana na masala ya mbio za magari za WRC Safari Rally, pamoja na misimamo ya ligi ya soka humu nchini, Uingereza, Uhispania, Italia, Ujerumani. Kisha baadaye pia kulikuwa na watu wetu kutoka kule Mombasa walishiriki spoti ya e-sports. Kuna federation, sijui Arocho, e-sports umesikia? Yeah. Wajamaa na kiti pale na kwenye mitandao, kwenye mitandao. Sisi watu sijui kama mimi na yeye ni watu wa kitambo, lakini si watu kitambo bana, game kama hizi unazitambua ama tuache kina Lucky? Mimi ndio mtu wa kitambo, lakini hizo niko hapo kwa e-sport, nipo tena sana. Juzi walikuwa wanacheza, kulikuwa na mechi ilikuwa inachezwa kule Ufaransa. Ufaransa. Unajua unaweza cheza ukiwa hapa Nairobi, lakini unacheza na yule ambaye yuko nje nchi. So nilifuatilia sana, kulikuwa na bingwa fulani kule Ufaransa. Yes. Alitesa sana. Niko na rais wa shirikisho la e-sports humu nchini, Roni, atakuwa anatuambia mawili matatu kuhusiana na qualification fulani ilikuwa inafanyika kule Mombasa, county ya Mombasa weekend iliyopita. Lakini tuanze tuteketeke mbio mbio, tuingie kwa ile maujiano ambayo Arocho pamoja na Lucky walifanya siku ya Jumamosi.